hata dini zote. Si wa Kristo, si wa Islamu, kumzungumzia hayati marehemu ambaye amekwenda mbele za haki na kumzungumzia maneno ya kejeli na maneno ya urongo, maneno mabaya, hiyo sio kitu kizuri. Lakini sisi tunajua hao ni vibaraka, na kawaida yao vibaraka hawana ya msingi ya kuzungumza. Na musifikiri kama Uhuru Muigai Kenyatta atawajibu. Uhuru Muigai Kenyatta ni muungwana, na muungwana kifuliwa nguo kuchutama, hasimami. Lakini sisi kama kina mama ambao tuwajua uchungu wa mwana, na tuwajua fadhila, na tuwajua heshima, na tajua hadhi ya uongozi, tutakuwa sambamba, tutakuwa kidete, tupambane with the likes of kina Ngeno, the likes of kina Oscar Sudi. Ikiwa wewe Oscar Sudi unadomoka ya zuri sana, na wajua sana kusema, na unanyepunyepu nyingi sana, mbona wakati wa pesa zililiwa za damu hatukukusikia ukibweka bweka? Mbona wakati pesa zimeliwa za mahindi, wakati pesa za mahindi zimeliwa, pesa za inaji zimeliwa, Wakenya wanapata shida, mbona hatuwasikii mkibweka? Basi kwa taarifa yenu, mutabaki kuwa majoka ya mdimu. Mdimuni mtakuwa mumetanda, mdimuni mtakuwa mumetanda, lakini hata hizo ndimu hamutazipata. Na pia nawaambia kelele za chura hazitamzuia ng'ombe kunywa maji. Ikiwa ni Uhuru Muigai Kenyatta ataendelea kuongoza wa Kenya, kuunganisha wa Kenya akishikana na ndugu yake Raila Amolo Odinga kuleta umoja katika taifa la Kenya. Leo hii tangu handshake hatujasikia watu wakikorogana. Kumekuwa na amani katika taifa la Kenya, kumekuwa na utulivu katika taifa la Kenya, lakini